Karibu tena kwenye mwendelezo makala kuhusu mastaa mbalimbali ambao mwafahamu kupitia kazi zao, lakini hujajua halisi ni kina nani na wanafanya nini. Makala leo, kama ilivyo ada, tuko na mastaa kutoka tamthilia ya The Ottoman, si mwingine bali ni mwanamke anamuita Bala hatun, ambaye ni mke wa Osman Bey, kama ambavyo aliigiza kupitia tamthilia hiyo ya The Ottoman. Makala hii tumeiandaa ili uweze kumjua kwa undani zaidi, yeye ni nani, anafanya nini na anajishughulisha na nini. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1999. Ni mwigizaji kutoka nchini Uturuki na anajulikana sana kutokana na jina lake la Bala hatun, kama ambavyo ameigiza kupitia tamthilia ya Kurlus Osman, yani The Ottoman. Bala hatun ambaye majina yake kamili ni Özge Toreri, alizaliwa huko Izmir mwaka 1999 na aliishi katika mji wa Silivri huko nchini Uturuki mpaka pale alipomaliza masomo yake na akaenda kujiunga na chuo cha Mugla University. Ni miongoni kati ya mabinti wadogo, na tuzo yake ya kwanza aliyowahi kushinda ni tuzo ya maigizo ya jukwaani. Hapo ilikuwa ni kabla hajaweza kufanikiwa, lakini mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuigiza tamthilia akafanikiwa kushinda tuzo mbili kama Best Actress of the Year mwaka 2021, na tuzo moja kati ya hizo ilikuwa ni kwenye Crystal Global Awards, na tuzo nyingine ilitolewa na Eurasian Consumer Protection Association ambayo inatoa tuzo kwa ajili ya waigizaji bora. Watu wengi wanadhani Bala hatun ni mwigizaji mkongwe, lakini si kweli. Bala hatun ni movie yake ya kwanza kuigiza ni hii The Ottoman, huku akianza kuigiza kama mwigizaji kiongozi. Bala hatun ambaye amepata mafanikio mengi kupitia kazi hiyo ya Kurlus Osman, ikiwa ni movie yake ya kwanza tangu anza rasmi kuigiza, amekuwa miongoni kati ya mastaa wakubwa sana nchini Uturuki ambao amekuwa akipata matangazo na kufuatiliwa na vyombo vya habari mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujua maisha yake halisi, huku kweli kifichuka kwamba ni miongoni kati ya mastaa wenye hela nyingi sana nchini Uturuki na wakiishi maisha mazuri kutokana na kulipwa vizuri kiwango kikubwa cha fedha. Haya ni maisha ya Bala hatun, ni sehemu ya kwanza. Makala nyingi zaidi zinakujia. Cha kufanya, bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tunaziweka.